na wale ambao wako hospitali tunawatakia afueni haraka. Mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha nchini imesababisha maafa na hasara kubwa, huku ikitikisa usafiri katika baadhi ya maeneo nchini. Na kama anavyoripoti Bramwell Bwire ni kwamba watumizi wa barabara kadhaa haswa katika eneo la kaskazini mwa nchi wamesalia na mahangaiko wakitafuta pa kupitia baada ya maji kujaa barabarani, huku mfumo wa kupitisha maji ukitiliwa shaka. Eneo la Tula kwenye barabara kuu ya Garissa kuelekea Mwingi. Abiria 51 waliokuwa wameliabiri basi hili kutoka Garissa kuelekea Nairobi waliponea kifo kwa tundu la sindano baada ya basi lao kusombwa na maji. Hata hivyo, abiria wote waliokolewa kufuatia juhudi za Msalaba Mwekundu na vitengo vya usalama. Na katika kijiji cha Torkayat kule Narok Kusini, watu wanne akiwemo baba, mama na watoto wawili walifariki dunia baada ya nyumba yao kuzikwa na matope kufuatia mvua kubwa iliyonyesha eneo hilo. Kule Nyanza, katika kijiji cha Kubura eneo bunge la Nyando, zaidi ya familia 300 zililazimika kuhama baada ya mto Nyando kuvunja kingo zake. Wenyeji wanailaumu serikali kuu kwa kuzembea katika ujenzi wa bwawa la Soru Coin ambalo lingemaliza mafuriko kila mara kunaponyesha mvua kubwa. Sasa naomba serikali akuja malizia sisi hii maji. Sisi hatuwezi, tumejaribu kulima chimba chimba na jembe hawezekani. Waweke pesa ya kutosha huko Soru Coin dam so that tukue na maji imekuwa contained huko, maji sikuje chini downstream kusumbua watu kama vile tunaona saizi. Hali sawia ilishuhudiwa kule Nakuru katika eneo la Masinjeri, eneo bunge la Rongai, ambako familia kadhaa zinatoa wito wa msaada baada ya mali na nyumba zao kusombwa na mafuriko ya mvua Jumatatu. Ile ngozi kwa mwili ndio tuko nazo paka sai. Hata kulala ilikuwa shida. Mtu alikuwa na unga yake kidogo, ameweka unga kilo 2 kilo 5, hiyo unga iliingia maji. Jambo lingine ambalo pia naweza kusema, wakati haya maji yalikuja yaliingia kwenye vio choo zao na ikabeba uchafu. Kwa hivyo we need proper medication ya hawa watu, manake sasa magonjwa mengine yataanza kuibuka hapa. Na hatimaye kule Makueni, japo kaunti hiyo haijaorodheshwa kati ya kaunti zitakazopokea mvua kubwa, na watabiri wa hali ya anga, shirika la Msalaba Mwekundu limeanzisha michakato ya uhamasisho wa mbinu za kujikinga na mafuriko. We've been here for the last 2 days. We are being hosted by Makueni County to be able to conduct this training, and with this we believe we'll be able to have a robust team that will be able to support evacuation missions and of course increase chances of saving lives. Bramwell Bwire, Kete News. Na waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen ametoa taarifa